ayam. Nama lain pambre. Tuan ma. Nama lain pambre utu. Lewu ni moyo. Pano tuan ma, mau bapa kan ni moyo dengan dia. Nama ni anda tidak utung. Ella nama lewu ni moyo. Kara kara. Oh, sao. Wakaturu kalaku. Ara ora kalau dapat dah tenggoro, goro takan. Kita awal loh suami. Kita awang. Emak kau nasi kusnah nada ni ana minunau. Kau tu ni ana mana gudah serta nak pandira kisha usulie moyo, ujiunye kiche. Mama kasi demi kita kisha. Kau kita awang kumil. Iye kita wakwako ama. Kavidi nikika. Nisikizavi vini kwambirasho. Kavidi nikika mami. Labda kito mungini lakini kala niye kito wangu. Ni wangu haki yangu. Kitao wami kitao. Nuya humute zangu amba. Walozo wa mute. Mama kavidi nikika. Mimi na kahala. Ye kito ni manya yemi mhibu kito hii. Pangjo hata nikalena kukenga bemi mimi nangu nikalena kukenga uwa. Mama kafidi nikika na nona fini. Nenda kari jizi kari nenda kari. Kirira michere kukwambira moro. Kafidi nikika mama enda kalazi kitoa hale mche mungini. Ha? Nda henda aze minu nda nzira. Kurira vishu. Lize msena kukitawa mbona angu dujisi kona we. Manya majaliwa na mpata. Majaliwa? Majaliwa wa neka. Wa mpata? He? Kosa upo ndani ndani kuko. Ha. Upo na pata majaliwa u? He, takali hape na kukenda. He, lakala atiko. Kana rubu kari umuwe. He. He. Lakala atiko. Mbawani te hati yangu kurean chimbira. Ha. Besa karo siriri ya wena we kuria. Em nambire shakalate, mame shakalate tuwe nambire. Kobe na koswa ni anyama mimi uyo. Manya kwenda kamare to. Kwenda rungu. Mba ninyoka kamare kwa takani. Ina ron rungu kuriche shoku kuzitikungira takani kerendani. Zitikungira ndani kamare minu. Alafa jenda hemo kumiri kehewa jaliwa. Nam, bada kumpata wana kuzaneta kwa mbani. Namanya naskira, naskira mitala. Bewa jaliwa wapatikana, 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 nyumbani hino ni kita mzama meyo kala tobea hiko lakini jibu ambao usma kitao usma sisi bariko kwa mizu zina misi mwona hapata nikishindwa nikasima kanda kupata ahimino emi ore ni kuko kwa shuwa mpata majaliwa wevi ni kwambira shusu majaliwa kwao ah henzora jiriri kuko bewe adami henzora jiriri kuko ya uni mutware moyo ni mamu. Weo beka la namu itea kamare isi mtafiyo. Hala, maaleka kala. Lakini na mbosa kamare kiamba mingo jeni mtafiyo majaliwa. Mana iye mbire mtafiyo. Na dendi kala mchana. Muchere kala wahalwa ni kisao anefu wakante. Namu nanari zitorangu rizi. Anatanga kuni. Muhalani hami kisao. Hayo dinikika mama. Kwa vijo uwe na kwambira kamari. Moro wa uwe na kitao. Pichana na. Mama. Mimi na kitao. Moro wa mimi na kitao konda richa. Wala konda gumareru. Vivi kare na kwambira mimi mama nenda kuko kwa nikibao. Kara unanisirikiza ama unamalohale hatu wakare wengwenye. Kunya urehema tati somangine ha. Nata unamanyakari hala lo nikapu hentu wa manangu. Mani hente. Mani kahale. Mani tuhe. Ani hende jema me kitao nenda fisho kwa kitao, kitao ni wangu mimi. Sidi meka mrichila kitao mtu mungine mama. Sidi ma. Kikara mimi nakwambira here mameyo, here mshasiyo, na kuhenza mwanangu. Baba yuamricha mimi na uwe. Nakala kuna nisikisa gaga nikwambirangu. Undahere here matatisu. Mama, na muhenza kitao mimi. Hata na, mina manyavisho? Ni tayari kwa kila kitu. Aya, ni karakara, ndo, ah, ndo jeriku kubeng. Asina mama, asina mbukua mini kalau mpanta majaliwa mimi.
Si Amina ta nona be mino. Na lo ha be mino na be na lo. Mana ro ka ro kuria obewe. Enu kuna pada kom pata zebu ni mzima wa ebeleza romnya si Amina nino kwa sababu ta ni bombe nyeri ya wafu. Wena wa uya. Kwa uya nayo. Angore manamba kala majali wakanda patikana mana kukore kwenda. Ore ko hali komu sana nitaka nisha taka boma mori na nyamanje sana kubosha. Arimanya rota kariro sha nanya. Mbo to narimanya we. Arimanya toto sana. Ku simba. Arimanya toto sana. Bara njore manambe majali wa ku kwari to ye. Majali wa ida goma ga kwako. Lakini mlungu naye mpenda mtu we. Ombata wa hiki. Na kuna kwenda mpata watu. Hatu ndani jomura fungwa fumba nyugwe ha hobonya. Urago makamare ani kadi makamare nomanya ntala uri urago manantala kabisa yani yamba na dima akenda halam biada mumanzi wake na mika akamwenda kan ni lakini atu mana maroho we atu skuzi zima tofauti ah inaweza kubadilika jeru. Sababu kisho namanya funa heshimiana we. Mbona ino heshima yehu na malawi hende hafiko? Mbara kukubanda ino heshima, ni uwe ama ni misi? Ni uwe! Bani uwe nza kuhanda kini? Aba muriche yulo! Sinda muriche amino yulo, kane kumuchia muriche uwe. Aba unona kini? Unupachakure hamane nogo ukala funda kalfunda bujana besi. Na hosini fuvilongozi, na hosini funda zabarazani, unamala kukosa. Sabo isha weta unamuche kare na ho? Hemi wakala namuche uwe, nuwamba halamuki ina nawe. Namba minondo na lola yuno deni nuni wangu ye ni wako zela we taka kamu za wego ino kwa ino kufika kwa kosi we wafika hina ye ah na manyo kwa sinda muricha deni tamena minda kwenda kwa kwa haya be unaona we sinda ve kubali bolevi urejo endra nasho heard. Two! Two! Wanga kukigire uwe. Wanga uwe, kukigire. Wanga uwe, kutu wani tawe. Tawe dena. Two! Yeah! Karibu kiongozi. Kiongozi wangu. Karibu kiongozi. Karibu hamganga bohotune. Muganga onaye kure. Aonaye gazago naga kirago. Karibu kiongozi. Kiongozi wangu. Karibu sana. Nakushangaa kiongozi wangu. Hai. Unaniko? Mana hata uzashangaza sana kilongozi wangu. Nambira tatizo la kwako ni nini? Mana uzo wako haha. Unatatiza sana. Mwanangu mganga. Mwanao. Wanjwa ni homa gafula. Mwanao. Mwanangu. Utatizo gereha haha. Haya. Usijali. Wajani yao zile. Nizima kwangu. Mimi na mikati ndaka laka maresurisho na henzao. Babi ni kushindana. Hata fisho bema nyafisho. Mbona shindana na ndofu kunyawe? Unaona we? Unashindana na ndofu kunya. Naifua bikache mimi. Nire ukirwa ni muche mikache. Eka lo ukirwa ni mikache ndo fidire muchere na mutu wami minu na mutu wato na hatani mumiki. Aka findaka ala fisho bikache. Mimi nashandaga manya gawa. Udambazi. Unaona gani?
Kala undaendelea kugatua tua mimi mashanda gamanya gaga. Ambacho kwambira mimi. Leo lole uwe na mimi yande kala hai hai. Iye mimi mashakala rondang mambira kamambire. Iye na kala rada sinyoni shosha mimi kwa zama perfu zamtanira shom. Hala uwe mimi mashala lakini mimi noyube simricha. Hai, ndajon. Kilongozi wangu. Mambira mganga. Hasana haona kondo. Kondo. Na haona kondo kilongozi. Kondo yani? Kondo kilongozi wangu. Uanzisha kondo uwe. Una kondo uriyo waianzisha. Richa kupika fiha kazi ya mbengu. Richa kuhenda kazi ya mbengu. Unanielewa? Mimi ni kasi yangu ni hinatukati. Kala ni kesi na sitapo tutoto. Kala msaduki za nakashira analalo tutoto. Sina mtuwe sifuruka sanafu. Kondo na mwena mtuwe na kondo nae mwena sina. Kilongosi. Mganga. Kala unamalangana wako. Richa kupinga kasi ya mbengu. Unanielewa? Ana kijiji mana kutegemea wewe. Usihende kazi ya mbengu. Richi ra mbengu kazi ya pao. Kupata ama ni uwe mana wahole. Richa mbengu atende kazi ya pao. Usipinge kazi ya mbengu. Unanielewa? Kilongozi. Ndiyo. Una dima kwenda. Kunipata kafuo. Enda kilongozi wangu.